Sen shake it bila dao, sen shake it bila dao, ow. Oh, unadhani siku now, unadhani siku now, ow, ow. Padre in the area, now I'm speaking in tongue. Queen gives a dem a cookbox, nafanya anavuta bong. Nafanya anavuta tong, nafanya anafeel ako Hong Kong. Na ma ching chong, na akimon, she singing my song. Papo hapo ku vibrate kama Nokia 3310. The power of finessing ndiyo kipaji I was given. Kwanza nikishashikisha limbe then niamua kusetikitire. Nikicheki tu holy pa women rich G agenda ni hidden. On your mask get ready go. Mandela bidi manhela keeps giving you hope. Kuona ni burela kini kuonja ni do. Usijaribu kuleta so. Vile nimemishika ni kama mwiko nikipika. Vile naipitisha lazima sauti itasikika. Yani panga pangua weni maua. Na kukagua na bado unasema sinishike bila dao, sinishike bila dao, oh. Unadhani siku nao, unadhani siku nao, oh, oh. Sinishike bila dao, sinishike bila dao, oh. Unadhani siku na, siku na, unadhani siku na, oh, oh. Siku na, yeah, usinishike bila doju, plug me kwa na flow. Top 5 HBR class ya 1 to 4. Vitu miu to me have been like this since before na missy flows. Yeah, kweli mistari tena mingi ndani ya studio sini upishi. Na imagine nikiroll kiblanta lafu ishe zigi. Haina ja Joe Bonge mob na stilo sababishi. Okay, kasalamu tau juu ya mic mushinda fiti. Mamanzi kunipapasa jina yangu jo kudisi. Usinishike bila doju bei yangu we ufiki. Ah, yeah, na still ningumu miku study, singumu we kupanik. Vile miu drop mistari nkani lipo nianze kazi. Ah, uwezi nipone ugonjo yani. Plug, danya nyumba. Yeah. Sinishike bila dao, sinishike bila dao, oh. Oh, unadhani siku na, unadhani siku na, oh, oh. Sinishike bila dao, sinishike bila dao, oh. Oh, unadhani siku na, unadhani siku na, oh, oh. Yeah, Mandela bidi manhela eke. Ochi eng, ochi maweng. Plug, plug. RJ. Hello viewers, today we have a chance to meet with one of our producer and our singer. They will introduce themselves to us. Kwa majina naitwa Mandela Nelson. And I'm Patrick Chiguna. So tell me, who is this Rev? Rev is R-E-V in full, Reverend, Reverend Ochirich. That's my musical name. So, how did you start to sing? Talanta, tunaje talanta ukipewa mpewa. Sa, nitisikia tu naweza anza kuandika ngoma. So, from there sasa ndo nikaanza, which was in 2010. 2010. Yes. So, and how did you start producing? Hapa kule, nilikuwa nashinda kwa studio ya best yangu fulani. Sa, nikaona vile anafanya, I became interested. Was it something in you ama in developed just from nowhere you start producing? Nimekuwa nikipenda music tangu utoto, so I guess it's something in me. So I click when you fika kwa studio, I guess. Did you guys know each other from kitambo ama mlipata naje so kwa producer and kwa kwa the singer? Tunapatana juzi hivi. So mkaona mna fit, mkaanza kutoa ngoma? Okay, that's nice. So, uli grow in your society. Music ule unaimba inachukuliwa aje, unaona kai inapeleka poa ama inanipeleka poa ndongaje naweza sema reception imekuwa positive but marketing bado haijaweza to hit cause bado jeito na kwa TV bado so hapo ndo mali tunadai kufika kwa nako. Okay, hope utafika hapo. So viewers, let us watch one of his song and we get back to you. It's your G-in. Yeah, every day in the morning smoking weed. That's my habit. In my fizzy administration family. That's my habit. Kutawa lock na maarif every week. That's my habit.
Hiyo ni tabia yangu, kitu nafanya, chaguo langu. That's my habit, kama veggies ukulo na rabbit. Kama drinking Tusker Sammy, kama killing the beats so I ran it. That's my habit, habit, nigga don't choke. Puff, puff, pass, cause up and down you gonna do coke. Nimejipin stock, furthermore, acha to set, cause kesho nitakuwa dog. Nigga for what? Container full of high grade marijuana. 100 pounds for Ghana and Lana, 100 pounds for me and Dumbala. Heads ring, ring ding dong, wakisikia hii song. Swali ni who? Jamani nani? R-E-V, O-C-C-I-R-I-C-C, apostrophe. Boss, come on, need you, we leave for fee. Every day, in the morning, smoking weed. Thank you, thank you. That was a very good one. So, what motivate you to sing? Nanya yuku motivate my friends, ama kuna celeb unolanga, ukamua kufollow kuiva? Kuna wa celeb kadhaa wenye? Walikuwa mentors wangu kama Busy Signal and Vibes Cartel. Yeah, you've heard that viewer and we expect to hear from them very soon and see more of their videos. Mandela be the man, Hela. Ochi eng, ochi maweng. Si ufanya Niko dani kama Molly. Clitoris ya Doris. Mi ufanya vitu, mi ufanya so, mi uhanya hanya hama dranya bo. Nipate kwenye kiti nikidara matiti, after that piga mswaki na hit miti. Wahenga walisema badadiki faraja, nilisha tupa luga, panua paja. Okay, na ipiga piga mbaka anati. Sana set weed, nikisi, nikipremeditate from three. Yo hii nisha intoxicate takili, nisha piga pili mili. Niko high kama ceiling, ya charge, nikipata demia kuna kishash. For lunch, time to my protein, vitamin star. Si ufanya vitu, si ufanya, na tuwezi wacha vitu, si ufanya. Si ufanya vitu, si ufanya.